Sikiliza. Tukupashe. Habari. Moto. Kali. Kama pasi. Ama Messi. Bwana wewe. Ashe. Watangazaji. Watangazaji. Wa radio. Wa mpira. Hatari. Commentator. Watu wanasikiza mpira kwenye radio. Ashe, mpo wa kazi. Kuwatangazia. Tafadhali. Tangaza. Mpira. Saba, tumechelewa kidogo. Game inaanza bwana. Clear, maintain. Nyuma kidogo. Hapo. Bado nawasiliana nasi hapa moja kwa moja. Ndio hiyo sasa. Tunakuletea mechi huu wa kukata na shoka. Live direct football. Da. Namuona Messi pale uwanjani. Ah! Ba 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 ba. Ndio hiyo. Eh? Bado mpira haujaanza. Aise bana, mpira haujaanza. Haujaanza. Baba. Baje. Pale na muona Messi katikati ya uwanja. Na muona yule. Haya pana. Anakwenda huyo. Anakwenda. Wako wangu sasa. Anakwenda. Tulia. Tulia sikiza kitu. Anakwenda. Amekwenda. Anakwenda. Sielewe mwenyewe mimi. Ana mara nyingine na nyingine anakwenda da mpira unatoka hata imetoka umetoka tulia anapiga kona tusikie hii kona vile itaenda ndio hiyo sasa mwezi tufunga hiyo sasa atulia tulia ndio inakwenda inakwenda nje goal kick msikilizaji goal kick. Mpira unaendelea hapa. Anacheza kwa kasi katikati mpatia nani huyu? Higuain Gonzalo Messi. Chenga moja mbili Di Maria. Ndio bao hizo amekwenda. Di Maria. Anafanya. Kidogo msikilizaji. Kuna tangazo hapa. Serikali kupitia Wizara ya Afya, wa mama ambao hamjapeleka watoto chanjo. Kwa hivyo hii ni ujumbe kubwa sana kutoka kwa chanjo gani kupitia Wizara ya Afya. Ni World Cup bana. Kuna mama hapa. Matangazo ya chanjo. Chanjo. Chanjo jamani, kwa sababu malaria. Malaria. Yahusika vipi na baba? Tena wazungumzia wa mama. Bwana, na ni wanaume wanasikiza mpira. Dhambi. Hujuma. Ngoja. Mwanasikia. Bao ya mtu mzima. Bao ya mtu mzima. Tuambie bana. Lakini ametuambia tuambie. Sasa mbona sikwambie sasa hivi? Kuwa nami hapa mpira unaendelea. Kijana Suarez. No! Nisimuone. Unaona sasa? Ndio hiyo mara pili sasa. Ngoja ni kidogo makubwa haya. Hajatokea tena duniani kwa mpira hapa. No! Anamuuma mtu Suarez. Anatoa kilo la nyama. Hii ni uongo. Mambo gani? Hii ni uongo. Mtu na mafipi mdogo na pia unawezaje uma mtu Suarez hizi uma mtu. Mimi sikusikia. Kilo nzima ya nyama anatoa pajani la Messi jamani. Suarez wanatoka mbio. Anatoa kilo la nyama pajani kwa Messi. Kilo moja. Starabika. Tiagas, damu ya tirika. Tiagas imetanda. Nduru, tenazema sioni mimi. Ukifunga macho, wataka season. Ukifunga macho, tuone vipi. Na wewe ndio macho yetu. Watangazaji. Jamani, eke ni ukweli kidogo. Hata kama ni kupamba na chumvi, tunaomba. Msiweke aromat. Bwana chumvi peke yake. Aromat msije mkaongeza. Habari. Ndio hiyo. Baba.